huko nikifanya nini? Mimi niko huko kwa sababu ya kupinga serikali wakati iko na makosa, serikali ikifanya vizuri tunaisifu. Sasa kama mmesema Meru no peo, na deputy president akasimama akasema Meru iko na viongozi, mimi niko huko nikifanya nini? Mimi kazi yangu ni kuwakosoa. Saa ingine mporo wa bori aliambia mzee, aliniambia mimi natembea usiku. Hao wote wanajua. Akasema huyu mtu si mlemavu anatembea usiku. Kila mtu hata father akikuja anashikashika mguu. Sasa nikaenda kwa huyu mzee. Hiyo kwa story tu ndio nilikuwa nataka kupeana. Huyu mzee akaita mporo wa bori. Akamwambia huyu ni nyanya yako. Wacha kumharibia atembee usiku. Baka leo sasa juu nasifu serikali. Na ile maswali yako yote siku. Wengi wanajua mimi ndio upinga mporo huku. Lakini siku hizi tumesema tutakuwa hivi kwa sababu ya familia. Tutakuwa hivi tusikilie medheka kwa sababu ya familia. Tutakuwa hivi tusikilie toedhingia kwa sababu tuko pamoja. Nataka kusema hivi. Wengi walisikia pale pasta wakiniombea mimi. Kama kuna mtu pastor yako na shinda ya kuombea, apate shinda ingine, ni mimi. Kama nilipata accident na niko hivi, na ninaongea, hata mkombozi naongea moya, watu wananisikiza. Pastor yule ana familia, hata niombea mimi nifanyike nini kwa Mungu. Nikitoka hapa mimi labda kwenda mbinguni. Kwa hivyo ukweli yangu, Excellency, tutasimama na wewe. Na mimi ile nakuomba wale watu wote waazimio mefika nilimpea barua, nilimwandikia message, sai ringtone ya simu yangu inalia wimbo ya mefika iyawailia miaka yote makesi yote ile nilikuwa naye na mefika, nilienda kotini sinilitoa aku niambia nitoe mheshimiwa mporo wa bori seme.